Swali la kwanza, eleza nafasi ya fasihi simulizi katika jamii. Kwa hivyo ukiambiwa nafasi hapo, unapaswa kuandika ule umuhimu, si ndio? Umuhimu wa fasihi simulizi ambao tulizungumzia. Tulisema nini kuhusu ule umuhimu? Tulisema mambo gani? Tulisema pia uelezi, si ndio? Tulisema fasihi simulizi huweza kuadilisha au inapitisha maadili ya kuwajibika, na vile vile ufikirisha kwa kutumia mafumbo, huleta uelewano katika jamii, katika ushirikiano. Muhimu nilikuwa nataka tufafanue vile vipera. Soga kama nilivyokuambia ni mazungumzo ya kupitisha wakati yaliyosheheni hadithi ndogo ndogo zenye ucheshi na utani. Kwa hivyo wakati wote ukiulizwa soga utasema ni mazungumzo ya kupitisha wakati. Yaliyosheheni hadithi ndogo zenye ucheshi. Mbazi. Ni hadithi fupi. Hadithi fupi katika mazungumzo au hotuba. Hadithi fupi katika mazungumzo au hotuba kutoa funzo. Hadithi fupi katika mazungumzo au hotuba kutoa funzo. Kwa wakati ambapo wewe mwenyewe unatoa hotuba yako au unazungumza na mtu, unaweza kumwambia hadithi fupi, na hadithi hiyo inakuwa inatoa nini? Fumbo. Majigambo. Ni masimulizi ya kujisifu ya mtu binafsi. Yaani ni masimulizi ya kujisifu ya mtu binafsi. Yaani mtu binafsi anajisifu, anajigamba. Unyango ni mafunzo ya kiutu uzima. Mafunzo ya kiutu uzima hutolewa kwa wasichana waliobalehe. Yaani wale wasichana ambao wamefikia umri wa utu uzima. Kuna tenzi kama pia kipera. Tenzi ni tungo ndefu zinazosimulia historia ya mtu au kutoa mawaidha. Ni tungo ndefu zinazosimulia historia ya mtu. Cha, eleza tofauti baina ya malumbano na ulumbi. Malumbano ni kutaniana baina ya marafiki au makundi. Au unaweza kuanza tu ni mazungumzo ya kutaniana baina ya marafiki au makundi mbalimbali. Kwa hivyo ni kutaniana baina ya marafiki au makundi. Na ukiangalia katika vile vipera mahali ulichora utaona ni mazungumzo. Ulumbi ni uhodari wa kuzungumza. Nakumbuka wakati unazungumza tumesema ni uhodari wa kuzungumza, ina maana kuwa unazungumza kwa njia ambayo inavutia. Ni maana tumesema ni uhodari wa kuzungumza unaitwa ulumbi. Kisha kuna rara na tondozi. Rara ni hadithi fupi fupi zinazowasilishwa kishairi.
hadithi fupi fupi zinazowasilishwa kishairi. Pia kumbuka kuwa hizi rara zinaweza kuambatanishwa na ala ya muziki, zinaimbwa au kuganiwa, na zinaweza kuhusu yale masuala ya kweli au ya kubuni. Lakini jua tu rara ni hadithi fupi fupi zinazowasilishwa kishairi. Tondozi ni shairi la kusifu watu, wanyama, mimea au vitu. Shairi za kusifu watu, wanyama, mimea au vitu. Mafumbo ni kauli zenye maana iliyofichika. Ni kauli zenye maana iliyofichika na uhitaji kufumbuliwa. Kauli zilizo na maana iliyofichika na uhitaji kufumbuliwa. Vitendawili ni usemi ulioficha maana. Ni usemi ulioficha maana ambao hutegemea mazingira. Vitendawili unaweza kuelezea kwa maneno mengi tu, lakini sema ni usemi ulioficha maana na hutegemea mazingira. Methali ni semi fupi zilizo na ujumbe mzima. Semi fupi zilizo na ujumbe mzima. Vitanzandimi ni kauli zinazosababisha utata katika matamshi. Kauli zinazosababisha utata katika matamshi. Kauli zinazosababisha utata katika matamshi. Kwa hivyo hizi zinakaribiana kimatamshi. Kisha kuna magani. Ni shairi ambazo huwasilishwa kwa kuzungumza au kuimba. Samahani. Magani ni shairi ambazo huwasilishwa kwa kutumia sauti ambayo iko kati ya kuzungumza na kuimba. Kwa hivyo magani huwasilishwa kati ya kuzungumza na kuimba, na sauti kati ya, na sauti ambayo iko kati ya, huwasilishwa na sauti ambayo iko kati ya kuzungumza na kuimba. Huwasilishwa kutumia sauti ambayo ipo kati ya kuzungumza na kuimba. Miviga ni sherehe za kitamaduni. Ni sherehe za kitamaduni zinazofanywa kwa utaratibu fulani maalum. Lakini mimi nasema tu ujue ni sherehe za kitamaduni, miviga. Tutajituma ndani baadaye.